Watu saba wamefariki kufuatia ajali mbaya ya barabarani iliyohusisha basi na gari la binafsi katika eneo la Kwaasili kwenye barabara kuu kati ya Thika na Garissa. Akithibitisha ajali hiyo, mkuu wa polisi kwenye kaunti ndogo ya Yatta Mary Kashenjoki alisema gari hilo dogo aina ya Sienta lilikuwa likijaribu kupita trela lipogongana ana kwa ana na basi ambalo lilikuwa safarini kutoka Garissa hadi Nairobi. Kama tunaelekea kwa barabara yetu, ndio tulikumbana na gari moja ndogo ilikuwa inaelekea upande wa Mwingi. Sasa ikapoteza mwelekeo, ikakuja pande yetu, ikakuja kwa seti yetu ya kwenda Nairobi. Sasa yule dereva basi ameng'ang'ana, hiyo gari ili ameng'ang'ana sana na bado nafasi ni kidogo, ikabidi aigonge, ikakosa mwelekeo, ikaenda pande ya right. Kwenda pande ya right, ikagonga chini, ikaroll mara mbili, ikapatana na hii basi ya kujui wakasukumana.